Hapa nataka niungane na viongozi ambao waliweza kusema kwamba kukashifu maongeo ya rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Vile rais aliposema kwamba nataka naibu wake aweze kujisonge kando ili ampatie nafasi ya kuchagua mwingine. Nataka niseme ya kwamba kwa kweli rais ameongea, na sisi kama Wakenya, sisi kama viongozi hatujafurahia ile bila rais anapo jibu na hivyo wake rais. Bila rais aliongea, na aliongea kwa sababu ya kukasirika, na kama kiongozi, kama papa wa taifa, kama kiongozi wa nchi, angefaa aweze kulalamika mbele ya wananchi. Sasa kama papa akilalamika mbele ya watoto, matumaini ya watoto itakaa namna gani? So nataka niseme ya kwamba kwa kweli jambo hilo ambalo ilifanyika Jumapili haikuwa jambo nzuri, ambaye hata naye wa Kenya wameweza kulalamika na kusema kwamba rais angeongea jinsi alivyoongea Jumapili. Mimi nataka niseme ya kwamba pengine rais aliongea kwa sababu aliweza kuchochewa na mtu kama Atuoli. Najua Atuoli hana heshima. Amefanya rais kama ni mtu wa rika yake, amefanya rais kama ni mtu ambaye ni mtu wa chini, ambapo yeye amekuwa juu ya rais. Ndio unaona hata hana heshima kuongea mbele ya rais. Ndiposa unaona hata rais mwenyewe alipata nafasi ya kuwa na nguvu nyingine ambaye iliweza kumkasirisha yeye mpaka aongee kupita kiasi. Kwa ukweli najua kwamba rais ameweza kukasirika. Bile tumeona bile naibu wa rais aliweza kushangiliwa wakati wa mashishi ya hayati Kibaki. Wananchi wa Kenya waliwaonyesha upendo kwamba naibu wa rais ni kiongozi, na naibu wa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, na bile bile anapenda na Wakenya. Ndiposa wananchi hao wangeweza kuficha ile furaha yao ama ile upendo wao.